Mbona umevunja simu yangu? Ulitaka nivunje nini? Unadhani mimi sawa na wanawake zako kwa mitaani? Lakini hakukuwa na sababu ya kuvunja simu. Sisi wengine tunajiheshimu. Jiheshimu, uheshimiwe. Kusema kweli, shoga yangu, mimi mwezi nateseka, nanyanyasika kwenye ndoa yangu, sina amani na ndoa yangu. Mwanamume anagugu, mwanamume malaya yule. Acha kula basi, mimi nakula kwa shida. Mwanamume kikipita kijora tu moyo wake unapiga. Lakini nampenda, nitafanya nini shoga yangu? Naomba unishauri, nifanye nini? Shoga yangu, cha kukushauri, mimi naomba tu kuwa na subra, kwani wanaume ndivyo walivyo. Hakika kila mtihani Mungu anakupa kwa kusudio lake. Huwezi jua kesho yako itakuwaje. Mimi naamini kesho yako itakuwa mzuri kuliko leo, na ukifuata maneno haya naamini kila kitu kitakuwa sawa. Habari za saizi? Mzuri mume wangu. Za kazi? Nashukuru, alhamdulillah. Tuna mgeni? Tuna mgeni. Karibu sana mgeni. Asante. Jisikie kwa nyumbani. Asante. Pole na kazi mume wangu. Asante. Mbona udempi skali sana? Yaani ni chaguo langu kabisa huyo. Yaani nikimpata huyo, mbona maji nitaitama? Mke wangu. Abe mume wangu. Nisubiri nikamsikilize huyo mume wangu. Alafu nakuja, sio muda mrefu. Ambia mume wangu. Sasa. Wale demu hapo nimemuelewa. Sasa lengo la kukuita, nataka ukanifanyie maarifa. Yaani uzungumze nao, mtongoze akubali, asije akakataa. Mume wangu, unajua kama yule ni shoga yangu, naanzaje kwenda kumwambia hivyo vitu? Shoga yako vipi? Wewe unanipenda? Sasa kama unanipenda, kwa nini usifanye vile ambavyo mimi nakwambia? Na mara ngapi unanifanyia na tunaishi fresh tu? Sawa, si ndio unapotaka, nitaenda kumwambia, ila jua mimi kama nakupenda. Na nakupenda yako tu mke wangu. Wewe unanisikiliza kwa kila kitu. Nafurahi sana. Nike sawa basi. Huu ndo jana dume bwana. Shoga yangu, sijui ni kuanzie wapi. Naomba unisamehe kwanza. Najua nakuvunjia heshima. Kusema ukweli, mume wangu anakupenda sana. Na kanituma nije kwambie. Kona kuomba shoga yangu, mkubali mume wangu. Mume wangu nampenda. Siwezi. Kwanza jamii itanichukuliaje mimi? Na wewe tena kufanyia? Mimi siwezi.
Halafu kama huna stori za maana, mi naomba niondoke. Wow. Amazing girl. Habari yako mrembo? Poa, mambo? Poa. Natamani ningelipata hata sekunde angalau 10 za kuweza kuzungumza na wewe, kwa maana kuna mengi sana ambayo yamejaa moyoni mwangu. Nahitaji nikusimulie leo. Sawa, nakusikiliza. Samahani, una matongo. Oh, sorry. Najua natoka kazini, then nilikuwa nimelala. Bila shaka naonekana vizuri. Samahani, sekunde 10 zimeisha. Nahitaji muda zaidi tafadhali. Sikuwa na maana na sekunde 10 kama nilivyosema. Sawa, nakusikiliza. Nisio muongo. Wacha leo niwe mkweli. Tangu natoka kule, nilikiona kitu cha ajabu sana ambacho katika maisha yangu sijawahi kukiona. Nilikuwa najiuliza maswali mengi sana. Hivi huyu Hurulaini amefikaje duniani? Ama yule ni malaika akatoroka mbinguni? Nikasema hapana, lazima nisogee karibu ili niweze kumuona. Na niliposogea karibu, nimethibitisha uwezo na miujiza Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu amekupendelea, amekupa uzuri wa tofauti. Yaani uzuri ulionao sijawahi kuona katika maisha yangu yote, tangu nazaliwa mpaka sasa hivi nilipo hapa. Si kila askari amepewa jukumu la kulinda taifa. Inahitaji ujasiri, ushujaa na imani ya kweli. Kama nimeaminiwa na kupewa dhamana ya kulinda mipaka ya nchi, kulinda raia na mali zake, basi sitaweza kushindwa kulinda moyo wako dhidi ya maadui ambao wanataka kukuliza mwanamke mrembo kama wewe. Kiukweli nimevutiwa sana na wewe, na sisemi haya kwa sababu labda nataka kuridhisha mwili wangu. Nasema haya kwa maana, nasema haya kwa upendo ambao unaumaanisha. Ukiangalia mboni za macho yangu zinaleta maana ya ukweli wa maneno ambayo nasema leo. Na kuahidi, pindipo ukiwa na mimi, nitakulinda, nitakutunza, nitakupa thamani ambayo hujawahi kuipata popote pale. Yaani upendo ambao nitakupa wewe, haki ya Mungu, hakuna mwanamke ambaye kawahi kupewa. Utakuwa ni wewe peke yako. Nathubutu kusema wewe ni adui ambao umeuteka moyo wangu, na nimekubali kuwa mateka wako. Nimekubali kuwa mtumwa wa mapenzi yako. Ni kwa sababu moja tu. Nahitaji niwe mwandani wako. Nahitaji niwe kipenzi chako. Nitakulinda, nitakuheshimu na kukujali pia. Naomba namba yako. Mbona umevunja simu yangu? Ulitaka nivunje nini? Unadhani mimi sawa na wanawake zako kwa mitaani? Lakini hakukuwa na sababu ya kuvunja simu. Sisi wengine tunajiheshimu. Jiheshimu, uheshimiwe. Mimi nilijua wamekuja kuniambia jambo la maana, kumbe mambo yenyewe ndo haya. Niambie kipenzi changu,
usingizi wangu, roho yangu. Kwani mume wako yuko wapi? Huyu bwege hayupo, katoka. Watu wote wana kazi mpaka yeye. Kwa kazi gani alokuwa nayo? Wewe. Achana naye, mshamba tu. Mtu wenyewe anirizisha, anifikisha. Yaani wewe ndio kila kitu. Yaani wewe ndio usingizi wangu. Yaani mimi bila wewe sitoboi kwa kweli. Nakupenda mpenzi wangu. Achana na yule mshamba. Mwanamume gani? Mwanamume mwenye suruali yule. Sasa mbona uko naye? Achana na wewe bwege. Wewe ndo kila kitu kwangu. Yaani wewe ndo usingizi wangu. Namvumilia tu. Habari za saizi? Mzuri mume wangu. Mbona hujawahi kuniambia kwamba sikuridhishi? Na mbona hujawahi kuniambia kama mimi ni bwege? Amna mume wangu, umesikia vibaya tu. Kumbuka mimi na wewe ni mke na mume na si wapenzi wa kawaida. Kwa nini madhaifu yangu nayatoa nje? Mungu, umesikia vibaya. Mimi kuna mtu alikuwa ananielezea matatizo yake, alikuwa anamshauri. Kumbuka kwamba tuliapa mbele ya mashahidi, mbele ya wazazi wetu, mimi na wewe, kwamba tutatuziana siri, tutaheshimiana. Kweli hiyo ndio heshima? Unakwenda kunitangaza vibaya kwa watu. Nitajisikiaje mimi? Nitajuaje kwamba huyu anajua madhaifu yangu, huyu hajui? Utanifanya nitembee hapa mtaani kwa hofu kubwa sana, mke wangu. Mbona ukweli kuniambia hata siku moja? Mume wangu, nisamehe. Ni shetani tu kanipitia. Nisamehe mume wangu, haitajirudia tena, nakupromise mume wangu. Sio sawa hata kidogo. Unakwenda kuambia tu madhaifu yangu, sikuridhishi, mimi ni bwege, na usikute wewe ni rafiki yangu wa karibu. Sawa, unafanya mambo yako, chepuka, hangaika na dunia, lakini tafadhali nitunzie heshima yangu. Madhaifu yangu si hadithi kwa watu, tafadhali. Na bahati mbaya imetokea. Ni rahisi sana kuzungumza neno samahani, lakini wachache ambao wanafahamu maana yake na kulifanyia kazi pia. Kiukweli nimeumia, nimeumizwa na maneno yako. Umeuvunja moyo wangu, maskini moyo wangu. Unajitahidi sana kupenda, lakini upendwi. Moyo wangu unajitahidi sana kuthamini watu, lakini uthaminiwi. Kwa nini moyo? Usiongea hivyo. Mungu hakupi kilema akakukosesha mwendo. Kilema changu Mungu amenipa mwendo. Nivumilie. Hata kama nina madhaifu yangu, hakuna mkamilifu. Mungu hajamuumba mwanadamu mkamilifu. Tafadhali usinihadithie vibaya kwa watu. Linda heshima yangu, na mimi nitalinda heshima yako, mke wangu. Sawa. Niambie kakangu, nakusikiliza. Sorry. Usiniite kaka tafadhali. Alafu, kwa nini uniite kaka? Unataka kuninyima nini hasa? Kwani kuna ubaya gani mimi kukuita kaka? Mbona unaonekana umenzidi vitu vingi sana? Hata kama nimekuzidi, lakini hiyo haina maana kwamba uniite kaka. Hujui vile ambavyo najisikia ndani ya moyo wangu. Kiukweli huwa najisikia vibaya sana. Mbona kuna majina mengi sana ya kuniita? Kipenzi, my chocolate, la azizi. Majina yapo mengi. Kwa nini iwe kaka tu? Haya, niambie kipenzi. Kiukweli nimeona wanawake wengi sana katika dunia hii, lakini nimeshindwa kumuona mwanamke mfano wako.
Namaanisha mwanamke ambaye anakuzidi wewe kwa urembo. Wewe ndo malkia wa urembo wote katika dunia hii. Mzuri wa sura, umbo na kila kitu. Mungu amekupendelea sana. Na nahisi kama nimesimama na malkia, nahitaji nikupeleke mahakamani. Mimi? Mahakamani? Kwa kosa gani? Mbona umeshtuka? Kosa lako kubwa ni kuiba moyo wangu na kutoroka nao. Moyo wangu ulikuwa sehemu salama, lakini tangu nikujue, basi wewe ndo mwizi wangu. Sawa, niko tayari kuhukumiwa. Hukumu ambayo nitakupa ni wewe kunipenda mimi maisha yote. Natamani ulikubali hilo, na nitaumia zaidi ukikataa. Natamani nikubali, lakini nashindwa kukuamini kwa sababu nyinyi wanaume wote baba mmoja mama mmoja. Inawezekana ikawa kweli, lakini mimi ni mwanaume wa tofauti na sipo miongoni mwao. Nataka nikupende mapenzi ambayo hujawahi kuyapata kwa mwingine. Nataka nikupeleke kwenye sayari ambayo tutakuwa mimi na wewe tu huko. Lakini pia nahitaji nikupeleke kwenye bustani ya Aden. Huko sasa nitakwenda kukuonyesha mapenzi ya dhati ambayo yamejengeka moyoni mwangu. Bustani ya Aden? Natamani sana kufika katika hiyo bustani kwa sababu nimekuwa nikiisikia tu katika maisha yangu. Bustani ya Aden? Kwa Tanzania hii napajua mimi tu. Kwa hiyo endapo ukiniridhia, basi tutakwenda huko. Yohane, unajua umekuwa na vitu special vingi sana. Natamani kuamini kwamba wewe ni tofauti na wao. Nachohitaji kutoka kwako ni kibali ama funguo ya kuingia moyoni mwako. Kwa sababu mlango nauona, lakini je, nitapitaje ikiwa mlango umefungwa? Natamani kukubali, lakini naomba muda kwanza kufikiria haya. Sijali. Nakupa muda, lakini natumaini kwamba utanikubalia. Sawa, nimekubali. Je, utaniahidi furaha? Siwezi kuahidi furaha. Kwa nini? Kwa sababu naogopa kuahidi vitu ambavyo sitakuwa na uwezo wa kuvitimiza. Mapenzi ni ahadi. Mapenzi ni uhuru. Hivyo sitaki kwenda kinyume na ahadi zangu. Hivi, mimi nikikuta na shida zangu sasa nimwambie nani? Nitakuahidi vitu ambavyo nitakuwa na uwezo navyo. Vitu ambavyo sitakuwa na uwezo navyo, basi utanisamehe. Lakini kumbuka, mapenzi ni jaka la moyo. Lakini pesa ndo sabuni ya roho. Sasa nawezaje kuendesha ile penzi bila hela? Kwa mwanamke unayempenda kwa dhati, utapambana kadri uwezavyo ili uweze kumtimizia shida zake. Kwa hiyo nimeshavua nguo, wacha nioge sasa. Huo ndo wanaume. Natamani kuona wanaume wako zaidi. Lakini pia mwanzo kuna kashida kadogo leo. Nilikuwa nahitaji kiasi kidogo cha hela. Hata 20,000 tu inatosha. Ilo kiongeza sio mbaya sana. Nimekuelewa. Ila naomba unipe muda. Sawa. Ilo usichukue muda mrefu basi. Mwanzo nina shida ujue. Sawa. Nimekuelewa kipenzi. Halo. Yes, hello. Kipenzi, niambie. Umenimisi au? Umejuaje kama nimekumisi? Acha we.
Baba wewe, mganga wako mkali. Umenipa nini mtoto wa watu? Hicho hicho ulichonipa ni basi. Inatosha. Yaani natamani nikuone. Uko wapi kwanza? Niko home. Okay. Mama wako yuko wapi? Achana naye yule mpumbavu. Mwanamume gani alikuwa ajielewi yule? Nimemvumilia vya kutosha, yaani sasa hivi zamu yangu, muda wangu wa kujidai. Nakupenda mpaka nitakufa. Yaani kama kuna uwezekano yule mwanamume acha talaka nitadai, imradi tu niwe na wewe. Sorry mpenzi, yule mpumbavu kashafika. Subiri kwa dakika chache afu nitakurudia. Nakupenda pia kipenzi changu. Mke wangu, hivyo ambavyo unafanya sivyo kabisa. Kumbuka mimi ni mwanaume, naumia. Unaongea na mabwana zako hapa mbele yangu, nasikia kila kitu huko ndani. Maana yake nini sasa? Eti leo hii unajiita wewe mume. Unakumbuka ulikuwa unanifanyia yote? Hata kama angalau ungejificha nisione, nisisikie mimi. Najisikiaje unadhani? Wewe ulikuwa unajificha? Unaniliza kama mtoto mdogo. Navumilia. Zamu yako imefika. Tulia baba. Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu Yaani wewe unatembea mpaka na shoga yangu. Na mimi navumilia. Ulizania mimi sina moyo au sina hisia? Kumbuka wewe ni mwanamke na mimi ni mwanaume. Kwa hiyo kama mwanaume ana nafasi 4 katika moyo wake, lakini mwanamke ana nafasi 1 tu. Mwanamke hataki kupenda mwanamume zaidi ya mmoja. Tena koma wewe kujiita mwanamume. Kwenye wanaume na wewe umo. Bali kwa nakuvumilia tu. Lakini acha leo nikuchane ukweli. Mwanamume gani? Kwanza ndani unifikishe. Kimoko chali. Mke wangu, sijawahi kufikiria hata siku moja kama unaweza kunikashifu kama hivyo. Maneno ambayo umeyazungumza ni maneno mazito ambayo sikutarajia kwamba naweza kuyapata kwa mwanamke ambaye nimemlipia mahari, nimemuona kumweka ndani. Na kama kuna uwezekano hata talaka yangu kama umenichoka nipe. Maana nimekuchoka. Mwanamume gani wewe? Ulikuwa hujui thamani ya mwanamke. Hayo mavazi unayashushia hadhi yake. Usione umevaa mavazi nitakuogopa, atakuogopa hao nje, so mimi. Sivyo hivyo ambavyo wanafanya. Naumia. Mimi sina moyo wa plastiki wala sina moyo wa chuma. Nina moyo wa nyama, naumia. Kwenda huko. Bora ulipoondoka. Kunekea kiwingu tu. Lo. Kwa hiyo shika hii. Utafanya maarifa mke wangu. Asante mume wangu. Mungu akujalie ufanikiwe kwa unapoenda. Amina sana. Ila mume wangu, kuwa makini. Maana abiria na wajua. Wana hatari sana. Kiukweli mke wangu, ninayekupenda ni wewe peke yako. Mimi na wivu. Hakuna ukamata nafasi yako. Sawa, mume wangu, kuwa makini barabarani. Jitahidi. Na kutegemea. Hakuna mwanamume kama wewe. Wewe ndio kila kitu kwangu. Sijali. Njema. Halo. Vipi kipenzi? Uko wapi? Yule kashaondoka, nakuomba uje kwangu mara moja. Yaani nimekumisi, yaani leo nataka nikupe mambo hujawahi kuyapata katika maisha yako. Basi fanya uje. Mimi nipo kwa ajili yako tu nakusubiria. Okay.
Ni aje bro? Poa. Sikia, kuna manzi fulani namfuata hapo katikati, kisi moja mata hata imetulia. Shingapi Mwanapongo? Mwanapongo na 2000. Mdomo wangu ana hela. Mdomo wangu ana hela. Msikani umetulia. Unajua nini bro? Watu wanakula kasa wanamtoa kwenye jumba lake, mimi naenda kumla kasa kwenye jengo lake. Naenda kumlaumu babe. Ndo nipo hapa kwenye bodaboda. Sawa. Sasa hapa ametaka 2000 alafu mimi siko vizuri. Wewe njoo ukija kumezalipa na wewe. Imeisha hiyo. Nakuja mama. Nakuja. Haya. Tuanze tu bro. Una bahati mwanangu. Mungu. Babe. Njoo nimefika. Oya. Mtoto mkali namaanisha mtoto mkali. Mupe. Babe, kaza bwana, anachelewa huyo. Pela. Babe, mpe hela tuondoke. Mtoto. Pela. Asante bro. Babe, twende. Naomba niache. Unajua kama yule mume wangu? Mume wako? Mume wangu. Okay, sawa. Mume wako, lakini twende bana. Naomba ulikome kama ulivyokoma wako. Unajielewa? Unatafakari ambayo unaongea? Babe, mimi nimenunua mkongo kwa sababu yako. Ni mbona kunifanyia hivyo bana? Utajua pa kuupeleka. Naomba uondoke. Ondoka kabisa, kuna damu hizi. Mume wangu mimi jamani. Tumwambie nini mimi? Tukwambie na nani mimi jamani, ya Rabbi. Nisaidie.